Naam, shukrani sana mtazamaji kwa kuchagua taarifa zetu. Karibu kwa taarifa kamili. Siku moja baada ya shughuli ya kura ya uteuzi katika chama cha UDA, mlalamishi zaidi anaendelea kuibuliwa hususan kutokana na hatua ya kupendelea baadhi ya wagombezi. Katika kaunti mbalimbali wawaniaji wameelezea lalama zao kuhusu jinsi shughuli ya kura ya mchujo chamani UDA iliendeshwa, kitaja kuwa haikuwa ya huru na haki. Huku wengine hata wakitangaza kuhama kutoka kwenye chama cha UDA. Kimani Githuku anatufungulia KTN leo weekend Jumamosi ya leo. Wawaniaji wa viti kadhaa katika kaunti ya Mombasa kupitia chama cha UDA wamekihama chama hicho na kuapa kuwania kama wagombea huru. Wakiongozwa na Amir Mohamed ambaye anagombea useneta, wamesema kuwa kura ya mchujo ya siku Alhamisi ilikuwa na nia ya kuwaondoa chamani. Clearly, as per the regulations, as per the constitution, and we feel that there was a lot of errors that were done, and we also feel that they were not transparent and they were rigged somehow. Nimeshuhudia baka nikaita OCS, kituo yangu ya Kumbaru ilifungwa saa 9, mtu ambaye sio aspirant ametoroka naye na hiyo ballot box baka nikamwambia OCPD. Aspirant mmoja amekuwa supervisor wa election board. Yeye ndio alideliver all election materials. Akaenda kila kituo akikaa akiongea na hao wahudumu wa ninio wa hivyo vituo. Katika kaunti ya Kirinyaga, baadhi ya wawaniaji wa nafasi ya uwakilishi wadi kaunti ya Kirinyaga pia wametishia kukihama chama cha UDA. Hii inaonyesha kuna wale ambao wako hapo ndani lakini wanataka kuharibu hicho chama. Kwa mambo kama hiyo, yale ambayo yalitendeka, yale ambayo hawakueleza, yale ambayo walianza kutumia nguvu. Sisi tulisema hatutapigana nao lakini tutakunja, na mimi nimeandika malalamishi yangu na nitapeleka kwa chama na nimetuma kwa chama ndio nione kama nitashughulikiwa. Vile vile viongozi na wananchi katika eneo bunge la Mbere South, kaunti ya Embu, wameelezea lalama zao kuhusu jinsi shughuli ya kura ya mchujo chama ni UDA iliendeshwa. Hiyo chama inaonekana ilikuwa imeshapangwa hapo mbeleni, kwa sababu hata masanduku ya kupiga kura ilifika ikichelewa. Polling station zingine ilikuwa inafika hata saa 1 ya usiku, alafu sisi watu wa Mbere tunapatiwa tu nafasi ya one hour kama walisari moja peke yake kwenda kupiga kura. Baadhi ya wagombezi katika kinyang'anyiro hicho wanasema kuwa bado hawajapokea vyeti vyao licha ya kutangazwa washindi. Katika kaunti ya Elgeyo Marakwet, haya yalishuhudiwa huku wawaniaji wa kiti cha mwakilishi wa wanawake wakikashifu chama cha UDA kwa jinsi shughuli ya kura ya mchujo iliendeshwa eneo hilo. The returning officer, the county returning officer, to come out and tell us what we want to demand as women is either we go and do a recount from 34A from all the 520 something polling stations in the county, or we go back to elections. We are ready to go back. Kwa sasa wameitaka UDA kuandaa kura nyingine ya uteuzi katika eneo hilo. Kimani Githuku, KTN News. Huku kura ya mchujo ya chama cha UDA ikifikia kilele.